guys, welcome to my channel, The Diaries of Mom. Mimi ndo host wako G, NS and Mom. So kwenye hii channel expect kupata mambo mengi mazuri. Mazungumzo yote au health talks zote kuhusu masuala ya mwili wa mwanamke, kuhusu afya ya mwanamke na mtoto, kuhusu maisha bila kusahau mapishi. So tutakuwa tuna schedule tofauti na ratiba tofauti ya kupost this video in a week. So let's get started. Leo kwenye topic ya leo, siku ya leo ninataka tuzungumzie kuhusu swala zima la usafi na comfortability ya mwanamke au mtoto wa kike au msichana akiwa period. So yeah, period ni nini? So my hair. Okay, period ni muda ambao mwanamke anakuwa ni katika siku zake akiwa na flow ya blood, damu ikitoka ndani ya mwili wake. Ni siku ambazo most of the time haziko comfortable sana kwa watu wengi, kwa sababu yani naturally sio comfortable. And yeah, normal tuna expect uncomfortability kwenye mwili wa mwanamke muda wa siku hizo. So leo njoo tuzungumzie kuhusu swala zima la usafi na how to make yourself comfortable muda huo. So kitu cha kwanza kabisa kujua ili uwe comfortable na ujiandae vizuri kuwa clean kwenye muda wako wa period ni kujua mzunguko wako, kujua cycle yako. Ukijua cycle yako itakusaidia mambo mengi sana ambayo nitakuja kuyataja hapo mbele. Cha kwanza unatakiwa ujue cycle yako. Ujue siku zako za period ni siku ngapi. Ukishajua siku ni siku ngapi, itakuwa ni rahisi wewe kufika muda fulani wa mwezi kwa approximate kwamba baada ya siku 2 au 3 nitakuwa ninaingia period. So kuanzia hapo, ukishajua baada ya siku 2 au 3 utakuwa unaingia period, itakuwa rahisi wewe kujua nini cha kufanya, nini cha kubeba, mazingira gani ya kuandaa, nini cha kula au wapi kwa kwenda. Utakuwa unajiandaa vizuri. Kwa kitu cha kwanza ukitaka wewe kuwa comfortable muda wako wa hedhi au siku zako ni kujua tarehe zako za kuexpect period yako. Yaani ukijua tu cycle yako itakusaidia sana kujua tarehe ambazo unatarajia kupata period yako. Hiyo itakuwa nzuri sana kwako na itakusaidia wewe uwe msafi na uwe comfortable kwa sababu utakuwa umejiandaa. Kitu cha pili ukishajua cycle yako, ukishajua na siku zako, kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kuwa na handbag yako au begi lako la mgongoni kama mwanafunzi au mtu ambaye anapenda kubeba begi la mgongoni. Handbag au bag unatakiwa uwe na pant liners na pads. Tutaanza na kazi ya pant liner. Pant liner ni vile vipedi vidogo kabisa. Vipo kwenye pedi zile za pedi fulani hivi zinakaaga nyingi, kati something like that, na zile pedi zenye picha ya Zari zinaitwa, nasahau jina lake sana. Pant liner ni tuzuri sana wewe kutumia kabla period haijaanza. Let's say leo tarehe 20, una expect tarehe 21 period yako inaanza. Unaweza kutoka nyumbani vizuri ukiwa umebandika ile pant liner, kale kapedi ni tudogo sana. Yaani tudogo kama karatasi. Unaweza ukabandika kale kwa sababu na kenyewe bado kana uwezo wa kunyonya kama pedi kubwa. Sema quantity ni ndogo zaidi. Kwa hiyo unaweza ukabandika kale kwenye nguo yako ya ndani wakati unatoka nyumbani. Ikakusaidia just in case kalenda yako inakwambia unaingia tarehe 21, lakini kwa mwezi huu kawahi siku moja. Sio mbaya. Zile spotting itakapoanza, matone madogo ya damu yatakapoanza, wewe utakuwa clean, hautachafuka kwa sababu kuna kitu kimekaa pale kinakuziba wewe, kinaziba direct contact ya damu na nguo zako za ndani ambazo zinaweza zikachafua nguo ya nne. Hiyo kitu itakuwa imekufanya uwe kwenye good hygiene, utakuwa msafi kabisa. Kitu kingine ni pad. Pad, kila mtu anajua matumizi ya pad. Matumizi ya pad ni kuabsorb damu ambayo inatoka muda wa period. So ukishajua siku zako au una expect nini, vizuri kuwa una pedi kwenye handbag au mkoba wako. Utakapokuwa nazo pedi zako itakusaidia sana pale hiyo flow itakapoanza. Hata kama hutakuwa na pant liner, utakuwa na speed sana kwenda kuchange na kuweka pedi yako mpya.
nilitaka kusahau, pia unatakiwa uwe na chupi ya spare just in case umechafuka. Uwe na chupi ambapo utabadilisha pad, utabadilisha na chupi, kwa sababu I make sense kwamba chupi iko wet, imeloa na blood, wewe ukaweka pedi mpya ambayo ni kavu, means kwamba still utakaa, lakini ile chupi itakuja kuchafua nguo zako za nje. Yeah, hivyo ndo kitu cha kwanza ambacho ninakushauri uwe nacho. Kuwa na pad liner siku ambazo una expect period. Beba pedi na chupi siku ambazo uko period. Tena pedi uangalie siku yako, uangalie flow yako. Kwa utabeba kiasi cha pedi ambacho unajua kitakuwa kizuri, ambacho kitakufanya uwe clean na comfortable, na ukubwa wa pedi ambayo itakuwa inaendana na flow yako ya siku hiyo. Okay, tunaenda kwenye kitu kingine. Kitu kingine ambacho kitakufanya uwe comfortable na kujihisi clean zaidi muda wa period ni wewe kuwa unavaa nguo za dark colors. Dark colors kama hii dark yake, let's say black, dark green, dark blue, vitu vya dark ambavyo hata ukichafuka haitachora sana. Hivi vitu vitakupa confidence, kwa sababu utajua hata ukisimama unahisi umechafuka au unahisi imejaa, hata ukisimama haitakuwa rahisi mtu kukuspot ile kitu pale imechora. Sio rahisi. Kwa kuvaa vitu dark vitakusaidia sana uwe comfortable na uwe confident mtaa wako wa period. Kitu kingine ambacho wamama au watu wazima wanawake wamekuwa wakituambia sana kuanzia utotoni ni kuwa na mtandio au kanga kwenye handbag yako. Mtandio au kanga ni kitu kizuri sana kuwepo nacho, just in case kuna mambo yanatokea, nguo inaweza kachanika, unaweza ukachafuka na uko njiani, hakuna sehemu ambayo wewe unaweza ukakaa, ukashuka au ukaenda ukabadilisha pad au tampon, kitu kama hicho. Lakini ukiwa na kanga yako itakusitiri hata ule muda umejua umechafuka, unasimamaje, kanga au mtandio vitakusitiri. Na vyenyewe ni vizuri uwe navyo vya dark colors, kwa sababu ukiwa na bright color unaweza kujifunga full doa likaingia hadi kwenye mtandio au kanga, utakuwa hujafanya kitu, mambo ni yale yale, bado utakuwa umechoreka. As you know, society bado haijachukua vizuri sana issue ya period kwa mwanamke, lakini at least siku hizi tunaona matangazo ni mengi, elimu ya kuhusu period ni nyingi. Kwa hiyo yeah, at least siku hizi, lakini enzi zile wakati tunakuwa, sijasema mimi mzee, enzi zile wakati tunakuwa ilikuwa hada kuliko siku hizi. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine. Kitu kingine pia cha kufanya uwe confident and comfortable, mashuka yako kwenye kitanda chako. Jaribu kutandika na mashuka ambayo yatakuwa ni dark colors, mashuka ambayo yatakuwa mazito, just in case umechafuka, uchafu usiweze kufika kwenye bed cover yako ile ya godoro ile. Yeah. Na in such a way, hata kama unalala na mtu, unalala na mdogo wako, unalala na mume wako, haitakuwa rahisi wao kuona ile doa ya uchafu, na itakuwa easy kwako wewe kuwa confident kuamua tu kwamba hiyo unaweza kuzuka, as if unatoa zako tu unatoa shuka, unasafisha bila mtu yeyote ambaye umelala naye kunotice kwamba umechafua shuka, na itakuwa easy kwako kustay clean, kwa sababu dark colors most of the time na vitambaa vinakuwa thick, so rahisi sana kubaki na doa. Tofauti ulale na shuka jeupe, ulale na shuka la pink, utakapochafua pale itakuwa kazi tena na ile doa kutoka, kwa sababu blood ina stain sana. Itakapokaa muda mrefu inakuwa kazi kutoka, itatoka taratibu sana. Kwa hiyo kitu kije tena kutandika shuka, hauta feel confident kitandani shuka lina ramani, hauta feel vizuri tena kwamba shuka lina doa. Ni tofauti na kwamba shuka likiwa in dark colors, mtu kuona lile doa so rahisi. Kwa hiyo utakuwa confident na comfortable kulitumia lile shuka in those days ambazo utakuwa uko period. Yeah. Kitu kingine kinachoweza kukufanya wewe ukawa comfortable ni kufanya kile kitu ambacho mwili wako unataka. In your period wewe una maumivu sana, please take antipain. Kunywa antipain ambazo ulishauriwa hospitali muda wako wa period kwamba unaumia sana. Kunywa antipain ambazo ziko recommended. Most of the time inakuwa ibuprofen, kwa sababu ibuprofen pia ina uwezo na nguvu ya kupunguza blood flow. Kwa hiyo unapokuwa unatumia ibuprofen kama una maumivu makali, yeah, it's better use it na ulale. Lakini kumbuka prolonged use ya dawa aina yoyote ile inaleta side effect kubwa kwenye mwili wako.
Ibuprofen kwa mfano ni antipain nzuri sana. Mimi mwenyewe napenda kuitumia sana. Lakini ina side effect moja ya kuleta internal bleeding. Unaweza ukashangaa tu unaanza kupata choo cheusi. Usielewe kwamba ni blood. Ni damu inatoka kupitia choo. Kuna muda mimi nishawahi kupata hadi anemia kwa sababu ya addiction ya kutumia tu ibuprofen ile kujisikia vizuri hata kama sina cramps, hata kama just in case. So unajua ile kuna kale ka convincing idea unakapata kwamba sina cramps sawa, lakini ibuprofen inapunguza blood flow. Kwa nini nisiwe comfortable leo nitumie tu ibuprofen? No, sio vizuri kutumia kila mwezi, kila siku. No. Endelea kujifunza njia nyingine ambazo unaweza ukausaidia mwili wako kurelax na kupunguza maumivu. Maybe tutaongelea hizo njia in another video. Kama unataka tuongelee, comment below, tuongelee kuhusu hiyo mada. Jinsi gani ya kupunguza maumivu ya period. Kwa hiyo ilikuwa ndio kitu kingine ambacho kinaweza kufanya uwe comfortable na uwe clean in your period. Unaweza kutumia antipain ambayo itakupunguzia wewe maumivu ya tumbo au ya kiuno, na itakupunguzia wewe flow ya damu ili usiweze kuchafuka na uweze kuwa comfortable kwenye kazi zako za kila siku. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili wewe uwe comfortable ni kupunguza au kuacha kabisa muda wa period, kuacha matumizi ya caffeine, alcohol na vinywaji vitamu kama soda, juisi au vitu vyenye sukari sana. Kwa sababu kwanza vitu vyenye sukari sana vina tendency kubwa ya kuongeza flow ya damu. Damu huwa inaongezeka sana ukiwa unakunywa vitu vitamu. Even though most of the time watu wakiwa period unakuwa una hamu sana ya kunywa vitu vitamu au kula vitu vitamu. Ila hivyo sio vizuri kwako muda huo, vitakuongezea flow ambavyo itakufanya uwe uncomfortable au bleed zaidi, usiwe tena msafi. Kwa hiyo ukitaka kuwa in good hygiene, ukitaka kuwa comfortable in your period, avoid sana kunywa vitu vitamu au kula vitu vitamu. Na avoid caffeine au alcohol. Caffeine na alcohol vina tendency ya kuongeza cramps. Unaweza ukawa unaga cramps kabisa, lakini ukashangaa umekunywa alcohol au caffeine muda wako wa period, ukapata maumivu makali kuliko ambavyo unapata au ambayo hujawahi kuexperience. Na ukishakunywa hivi vitu, most of the time vinakuwa contraindicated kuchanganya, yani vinakuwa vinazuiliwa kuchanganya na dawa za aina yoyote. Kwa hiyo ukishavinywa hivi, unaona ni jinsi gani utakuwa uncomfortable, utakuwa na maumivu, and at the same time huwezi kunywa pombe na dawa ya kupunguza maumivu. So ni vizuri sana avoid pombe na caffeine. Hivi vitu vinaongeza sana cramps. Kwa hiyo niko na point nyingine hapa, ukiwa katika matembezi yako au shughuli zako zote, ukitaka kuwa na hygiene nzuri, kumbuka kutumia choo chenye maji. Yani fanya ufanyavyo, lakini toilet ambayo unaingia make sure kuna maji. In such a way utaacha ulikotoka utapata pasafi, na wewe baada labda ya kuchange au kukojoa utajisafisha vizuri, utakuwa very clean and very comfortable. Hizo ndo tips chache ambazo nimekuletea, lakini ni tips very muhimu sana kuconsider ukiwa kwenye period. Tip nyingine ni kwamba wakati uko period, panga safari zako. Yani schedule safari zako kabla au baada ya period. Usiwe na safari ambazo sio za lazima muda wa period, kwamba kwenye period afu labda let's say uko kwenye siku ya heavy flow, unaamua tu unaenda out. No, uko out utakuwa uncomfortable kwa sababu utakuwa na bleed sana, utahitaji kuinuka, kuchange, au utahitaji kunywa antipain, wakati hapo labda unatamani kunywa wine and things. So ni vizuri kupanga mitoko yako au safari zako kabla au baada ya period. Lakini kama ni safari ni necessary sana muda wa period, jitahidi kubeba vitu ambavyo nimevitaja previous, ili vikusitiri wewe, uwe msafi na uwe comfortable zaidi. So hayo ndio yalikuwa leo, mambo muhimu ya kuzingatia ukiwa period, ili uwe in good hygiene and comfortable, ili uwe msafi na uwe comfortable kwenye period. Jambo la kwanza ni jua siku zako au cycle yako, siku unazo expect period yako. Jambo la pili, beba pant liner, chupi na pedi kwenye bag lako. Jambo la tatu ni
Pendelea kuvaa dark colors kwenye period. Jambo la 4, beba mtandio au kanga ambao pia yenyewe ina dark color. Jambo la 5, ni wewe penda kutandika mashuka ya dark colors. Jambo la 6, tumia anti-pain kama una cramps sana, na usizoee sana prolonged use ya anti-pain, usitumie mara nyingi. Na jambo la 7 ilikuwa ni fanya mwili wako ambavyo unataka. Sikiliza mwili wako. Kama unataka kupumzika, pumzika. Kama unataka kufanya mazoezi, fanya mazoezi. Sikiliza mwili ambavyo unakupa sign kwamba utakuwa vizuri kwa upande gani. Na jambo la 8 na la mwisho ilikuwa ni kwamba panga safari zako kabla au baada ya period, na kama ni necessary sana kusafiri muda ambao utakuwa period, usisahau kubeba vitu ambavyo nimevitaja. Hayo ndio nilokuwa nayo kwa leo. So nakukaribisha, subscribe, please subscribe to this channel. I need your support to grow this channel, and share hii video kwa mtoto wako, rafiki yako, mdogo wako, mtu yoyote wa kike au wa kiume ambaye unahisi anahitaji elimu kuhusu hedhi. Share, comment ni kitu gani ungependa tuongelee next. Wakati naongea nimenotice kwamba kuna umuhimu wa kujua jinsi ya kucount cycle yako, kujua siku zako za cycle, na jinsi ya kujua dawa za kutumia muda wako wa period, na nini cha kufanya ili uwe comfortable kwenye period bila kuzoea matumizi ya muda mrefu ya dawa ambazo zinaweza zikaleta side effect. So ndo hayo tu kwa leo. See you in the next video. Thank you. Bye.